Kwa majina zangu naitwa Kariuki kutoka Comfort Homes. Na watu wengi wananijua Kariuki wa Together. Together as one ni hii kampuni ya ukopeshaji wa pesa. Tulikuwa tunakopesha pesa tukapata members wengi sana. So somehow you might get confused. Together as one na Comfort Homes zinaingilia na wapi? Tulikuwa tunafanya kazi ya kukopesha pesa. Tulianza na Street Boys 44, tukakuja hivyo. Saa hii tuko na kwa Comfort Homes tuko na over 9000 members. Na nini kwa Together as One we have 9000 members. Kwa Comfort Homes we have about 7000 members. Comfort Homes tukaona nini Together as One tukaona tukiwa na wateja kama tunaweza intertwin tuweze kuwa tunawauzia mashamba. Kaona hiyo jambo ikiwa poa. So that is why tunakuwa na uwezo wa kukupatia mwaka moja, miaka miwili, kujengea watu, tunakupatia shamba, hata saa zingine tunakuambia wewe lipa shamba tu, wewe lipa tu. Sababu ya ile kampuni inatuwezesha hizo maneno. So don't usichanganyikiwa along the way. The other thing, it's good you understand that wakati umenunua plot, naweza saa zingine kama saa hii shule zimetuambush, venye zimetuambush unaweza kutukaribia utuambie mimi nimenunua shamba yenu 450 na nimeweza kulipa 300. Kwa hizo pesa zangu si mnaweza kunipatia kampopo ya 300 nikiendelea kulipa hii na hii nyingine nikikwamuka kwenye nilikuwa nimekwama. Hizo mambo zote ziende simultaneous. So tunafanyaga hiyo kazi. Na si favor tutakuwa tumekufanya. Wewe ni one of our members mwenye ametuwezesha tukakuwa na that good environment ya kufanya hiyo kazi conducively bila hiccup. So tunakushukuru sana. Ile kitu ingine ni kuwa hili jambo yenye imefanya tupige nduru mkuje hapa. Hatuishukuri kama tu ni kawaida. Hapana. We are very grateful. Shukurani zangu ziende kwa nyinyi, ziende kwa Mwenyezi Mungu. Sababu with this hostile economic environment is not easy kuitana ukapata watu 100 wenye wamekuja na wamekuja kuinvest. By the way, ukiona nikiitana, only that hiyo kitu haikushika. Nilikuwa nataka watu kwanza wafidilide wote. Only that now hawa wamekuja tu kulete stuffs hapa. Heri kwako kwa mabati kuliko kwa wenyewe kwa gorofa. Watu wengi wamelika sana na hizo manyumba za gorofa. Ati nakaaga kwa hile apartment. Nakaaga kwa hile. Inaitawa masholid. Mimi nakuwa landlord watu nyumba kwa mabati pahali fulani napataka rent ya 25. Na hiyo rent waga nakura sana. Sababu hiyo rent ya talikiripwa siwezi ya bia huyo. Haitaku customer na itawa tena. Siwezi kumuambia asante. Sini haki ya usinipe uone venye tutafanyana. Sasa hiyo kitu hiko. Rent tu ndio unalipaga na landlord hawezi kukuambia asante. Maybe akwambie niliona. Lakini si akwambia asante. Kwani ni uongo si utalipa? Just flashback, niambia ni nini uliambiwa na landlord. Asante. Ama ni ikifika tarehe moja, ama tarehe la tawani. Ninawasalimia tu, ninaangalia hapa. Na ni wewe anadai kisaini. Munaendelea aje? Nilikuwa nasikia zingi hapa imefugana. Kwa nini zingi inafugana tu tarehe moja?